poco a las 3, luego ya changamos, cabide. Sí, con las 3 y me siento un poco mal. ¿Yo? Me siento un poco. ¡Stress, yo amo a Naume! Apana, No lo puedo aquí. agachar. ¡Ah! Usted me ha enviado hasta aquí. Aquí. Ni si yo aquí, ni me jaribo. La quini. Aquí hasta si yo ni sa, ni cotón in between, ni muambie, kama it's over, ama. Ama ningoje nione kama ata change ama sijui yani kwa sababu okay, si siwezi complain yeye ni provide. Unajua kuna kitu umeniambia so far alidu yeye anani provide kila kitu but retenye ana cheat nayo. Ngoja umesema anaku provide kila kitu but ana cheat, imagine kama ana provide kila kitu but ni kama ananifunga na hiyo. Unaona, yani aneza... Okay, muache. Mimi, muache. Muache. Tiana cheat. Muache. Okay. Kuna mapenda chaliana kucheat. But guy, you baby unipea, girl, though. You're worth so much more. Ni nini? Niki muitisha do yeye unipea. Lakini saa kitu sielewi ni ananifunga na hiyo pesa ama anamisijui. But ana cheat na nikimuuliza saa yeye ana... Okay, obviously mwanaume haezi kubali. Lakini mimi niko na proofs zangu. Hadi nakaa tu mjinga sasa kwa hii relationship. But wewe ni mjinga? Si tunakaa mjinga, wewe ni mjinga. Mbona uko na mtu anakucheat on? Sasa nifanyie. Si umwache. Ati sasa nifanyie. Kwani unafaa kufanya? Si ni kumwacha. Hebu kwanza toa simu tumtukane. Anakucheat on kwa nini? Sasa nitarudi kwa simu. Apana, apana tumpigie basi. Yeah. Msa ni mwambia aje, ni mteku sana ni mwambia. Si umtukane, mwambia pate akili. Lesha ni text. Lesha namba yake. Nda WhatsApp. Kiai. Mtu wanakuchito na blowe ni msupu mamu. Umjui blowe ni msupu. Sa itakuwa hivyo. So aje yako ni gani? Mapenzi. Mimi nampenda. Anyway. Kama itaisha wacha iishe. Kama itaisha. Who does he think he is? Mimi nimevumilia kutosha. Nasi. Hebu soma. Kaina body shame. Awe send. Sindi ukweli yako na kipara. Kwa nini kubody shame? Okay. What next? Mpigie. Makina. Mpigie na umwambie utaki kumuona tena kwa maisha yako. Yani, lakini, the number you're calling is unrecognizable. Asha kublock. Mwanaume anakuchit. Ah, ngoja. Mwanaume anakuchit na anakublock. Tumpigie na simu yako basi. Yaani yani 07? Kai ma. Kiro yako siku moja. Kai. Okay, sasa nipo ni pesa. Sasa nitaongea na yeye. Acha nimpigie na yeye. Nalilishwa na mwanaume. Nipe ni mwongelesha. Yani it's evident amekublock. Nini wewe unanishinda ukiona unaniambia nini wewe? Kwa nini kwa simu yangu nikikupigia simu yangu haigoto? Kama uko unataka kuniongelesha na kama uko unataka anything to do with me, ungeniambia kutoka mwanzo, hebu wacha kuniambia na kupigia kelele na wacha kuniambia ati hakuna kitu yenye mimi rafiki yangu kuongelesha. Hakuna kitu yenye mimi nataka kusikia kutoka kwako. Umesikia? Na usiwahi jaribu kunipigia na una akili. Ati text gani? Na usiwaje acha kuniacha harufu yangu kisikia harufu yangu uachane na mimi kabisa, hebu mtu hebu mwambie. Mbona unaongea nini? Mbona ulikuwa na mplay? Mbona ulikuwa na mplay? Uko na kichwa mzuri? Shut up. Mimi nikiongea unanyamaza. Ni nini huyo hapo ongea na hicho kimwanaume? Hapana, ni usiwahi nitafuta. Anything that we had in between mimi na wewe it's over. I'm done with you. Na anything ya
yangu zile vitu zenye nilikubalia na pamoja na hiyo watch zote uruacha niliacha kuongea nikuimbia ama nikufanye nini na uto anything picha zangu zote I don't want to be associated with failures ama people who tarnish my name and embarrass me uachane kila kitu yangu picha zangu kila kitu uweke nimemalizana na wewe na sitaki kuongea na wewe tena una akili mwanaume anakukula kichwa nini mama situendee mzinga tutoe stress una pana stani ya twende twende Tuna mzinga. I'm in love. Love ni nini? Wewe uko na ujinga pia wewe. Wait, hey, I love sasa babe. Niko nasemaje sasa? Shikwe kwe. Yeah? Eh si. Ni nini? Kwani nini inaendelea? Wapi? Mnaitana mkutano na hamniambi? Yeah. Mkutano ya nini? Wewe ni nani kwanza? Ati mimi ni nani? Wewe ni nani? Eh si nini inaendelea? Okay. Suliniambia ni sui kuongelesha. Alafu mbona naona pamoja? Na nani? Si mimi niko na bewa. Ala. Kwani kuna kuanga nani? Eh si. Aya. Nini? Si uliniambia ni call na tukaachana na tukakeleleshana mimi nikakwambia vile he's not a good we, man we ngoja, nani kwanza, mimi ulinianzia kwanza ki text kingine ulinitumia ki text nashuka nashuka wapi hizi ni nini endelea wapi mbona uko na shakes kwa nini mnajuana na huyu Najuana nuhu wazimu. Hey, ngoja, si kwanza ulisema hata nisiwahi kutafuta. Okay, ni sawa, eh? But I don't understand. Sasa, nilisha pata mwingine. Kwa natika kuwelewa vitu wazikuhusu. Eh? So, ni babe. Mwacha ndio mchukue. Babe, babe. Nisi tunangalala. Nyakombila mapenzi na power. Ma, nini town, sawa. Ile mapenzi na power. Kwa kutungie. Ai? Kwa ni mnajuana nuhu wameenda wazimu? Zipo. Oh. Denga. Mimi acha nikwambie. Hmm? Kuna siku alinitumia text. Akanitusi. Nani huyu? Udem. Yeah. Unamjua? Ai. Alinitusi wewe nakwambia. Sasa alafu acha nikwambie. Kulikuwa kwanza na kidem kingine walikuwa nacho. Mm. Hicho kidem kilinipasha. Mbona? Si uniambie, mbona uniambie niwapige? Mimi nakwambia hicho kidem kilinipasha. Lakini najua wewe. Wewe hata matusi unaweza kuona jua kweli. Ai. I love you too, babe. Ah, ungeza kashuge. Yeah.